In the name of demonstration. But when you demonstrate, you very peaceful, in fact. Very peaceful. Lakini sita kuna nyo nakujia kuwaribu mali za watu. Ujia miwa jikubali. Hata leo, okay, lazima nionge. Lazima nionge, lazima. Sezi rudi ushagoje ya watu, unaona? Eh? Kama mimi, mimi nenda kasarani. Mimi makanga, niko na shope ya duka ya viatu hapa. Sezi rudi nyumbani, nje ya watu, unaona? Eh? Hata mimi against finance bill. Lakini, sezi kubali kuruni nyumbani nje ya watu, unaona? Eh? All my life, in the shop, young people, you are told that. Says the room, you are told that you couldn't eat it. Says the Rungu lazima nilinde mali yangu. Sijakata hata mimi kutoka demonstration. Mimi natoka ni peaceful. Lazima toka ni peaceful. Unaona? Unaona? Wezi protect kuna sijakata. I know kuna young people. They are peaceful. On a demonstrate right now. No, na. Hata mimi nafaa kuwa hapa. Hata mimi na import my things. Lakini sezi taxiwa kulingana sezi pata zaidi ya profit zangu, unaona? Ni kweli. Unaona? Lakini lazima ni profit. Unaona? Ni zaidi niambie sasa ni restock. Ni kweli. Umeibiwa. For example, lazima nilinge vitu zangu, unaona? Kwa hii demonstration kuna wezi. Hapa kuangalia hakuna watu wa demonstrate, ni kweli? Na hapa kuangalia jinsi sio yangu, unaona? Hapa kuna wezi. Kuna young people. Lakini lazima pande yangu, lazima chunge mali yangu, ni kweli? Sijakata. Lakini ukielewa pande yangu kulingana unanielewa. Hata mimi ama Guinness je, mimi na import goods zangu, mimi nauza viatu na za nguo, ni kweli? Siwezi kubali kutaksiwa pesa ya profit napata ni kidogo. Kama mimi kiasi nauza 45. Unaona? Ukiangalia, sasa taxiwa kiatu niuze, sasa uzie customer wangu ngiri 10 ndio nipate profit, unaona? Lakini kuibiwa, unaona? Kuna wezi, unaona? Umeelewa? Hivyo ndio inamaanisha. They cannot be destroyed by people's property. They are thieves. Protecting our goods, our items. Atutaki wezi, ya nyamu ya grusha mwenda umetumu wakujia wa hivyo.